dirisha zake zilikuwa zimefunguka na zilikuwa zimeangalia mji wa Yerusalemu. Na maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba Danieli aliingia chumbani mwake, akapiga magoti, akaomba kama ilivyokuwa desturi. Akaenda mbele za Mungu, akapiga magoti. Hata kama alikuwa anajua ya kwamba mimi nimezaliwa, ya kwamba nimepewa sheria, sifuati maagizo ya mfalme, lakini akaendelea tu na kumwabudu Mungu wake. Akaendelea tu na kumwabudu Mungu wake bila kuwa na oga, bila kuwa na shaka ya kwamba Mungu wake hatamtetea. Ninataka uone ya kwamba Danieli alipokuwa akiendelea kuomba, maandiko ya Mungu yanasema ya kwamba alikuwa anaomba mara 3 kwa siku. Na maandiko yanasema ya kwamba hata kama alisikia ile ripoti, yeye akaendelea na kuomba. Hebu tusikie mstari wa 11. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, wakamuona Danieli akiomba tu na kusihi mbele za Mungu wake. Kwa hivyo ni shahidi ya kwamba walienda mbele yako, walienda mbele ya ile nyumba ya Danieli, na wakakuta ya kwamba Danieli hakuacha kuomba yule Mungu, na walikuwa na vitu ya kwamba kwa sababu Danieli ni mtu wa kipekee, tunaenda mbele za mfalme ili kwamba akafungwe kazi, kwa sababu anatunga sheria za mfalme. Tunaenda kumwambia kuna Mungu mwingine Danieli anamwabudu, kuna Mungu mwingine Danieli anaomba. Lakini nataka nikuonyeshe ya kwamba ukikata kauli ya kumtumikia Mungu wa kweli, ukikata kauli ya kuwa Mungu wa kipekee, hakika Mungu atasimama na wewe, atakupigania vita. Na ndiposa usiku wa leo nimekuja kukutia nguvu na nikwambia ya kwamba usikubali kuzuilika. Huyo maneno inatokea upande na upande. Unakuta ya kwamba ulikuwa unafanya kazi ndani ya nyumba ya Mungu, ulikuwa unaongoza kikundi fulani, ulikuwa unatenda mambo makubwa ndani ya nyumba ya Mungu, lakini umesikia kwamba kuna watu ambao wanaongea mambo ya kukuogofya, kuna watu ambao wanaongea mambo ya kukushusha, wanasema ya kwamba mambo ambayo unafanya si kadri na vile unafaa kufanya. Ninataka nikutie nguvu usiku wa leo, nikwambie ya kwamba tupate kauli kama Danieli, tupate kauli useme niwe imara, mimi nitasimama na hii kazi ya Mungu, hii Mungu ambaye amenichagulia, hii Mungu ambaye ameniaminia. Nimetaka kauli ya kwamba sitaashiria, sitaondokea, nitafanya yaliyo mapenzi ya Mungu, nitatimiza yaliyo mapenzi ya Mungu. Hebu tuendelee tusikie Biblia. Mstari wa 12. Ndipo wakakadiria wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya mfalme, hukutia sahihi ile marufuku ya kwamba kila mtu atakayeomba dua kwa Mungu awaye yote au kwa mtu awaye yote katika muda wa siku 30, ile kwako mfalme atatupwa katika tundu la simba. Mfalme akajibu akasema, neno hili ni kweli kama ilivyo sheria ya Wamisri na Waajemi isiyoweza kubadilika. Basi wakajibu wakasema mbele ya mfalme, yule Danieli aliye mmoja wa wana waliobishwa. Sasa nataka uelewe hapa vizuri. Wamemwambia ya kwamba si mfalme, sasa wameanza kukukumbusha, si mfalme ulisema na ukasema na ukaweka sahihi ya kwamba usikuwe na mtu ambaye atakeuka sheria zako. Akasema naam, hiyo nilisema. Sasa wameanza stori za kumzaki Danieli, wakamwambia yule Danieli, hebu tusome pamoja, yule
iliyowekwa na mfalme. Ninataka uelewe hapa vizuri. Wanataka maneno ndani ya kichwa cha mfalme. Mfalme si ukumbuke wewe ulisema. Mfalme si ukumbuke ulisema. Na yule mtumishi ambaye anajifanya anaitwa Danieli, anateuka na ameanza kuoga. Pia alikuwa anafanya hapo awali. Sasa anaomba mara tatu. Na wewe mfalme ni kinyume na sheria yako. Ninamshukuru Bwana ni kwa sababu maandiko yanasema Danieli aliposikia yale masaka ameletewa kuhusu Danieli, alighadhabika sana ndani ya moyo wake. Ni kusema ya kwamba alitafuta makosa ya Danieli akakosa. Ninataka uone vile Mungu anatembea na mtu anapopata kauli akisema yule mbaya, mimi nitatumikia Mungu wangu. Yule mbaya hata kama nitapata nimesimama peke yangu, hata kama nitapata ni hakuna mtu ambaye ananisupport, lakini mimi kwa kauli yangu nimekata kauli kusoma Danieli. Nitasema nitamtumikia Mungu. Ni kwa sababu ninajua kwamba kumtumikia Mungu hakuna hasara. Ninataka uone hapo. Wanakuja na ushukuru. Wanakuja wanakuja kwa mfalme. Wanamwambia Danieli sasa, angalia anateuka sheria zako. Danieli sasa, angalia anafanya mambo kinyume na mashauri yako. Lakini neno la Bwana linasema ya kwamba Danieli aliposikia na kuangalia yale maneno analeta, akasikia ndani ya moyo wake hakuna kitu ama hakuna makosa ambayo Danieli amefanya. Na Danieli neno la Bwana linasema ya kwamba akajaribu kupigania Danieli, akajaribu kupigania hadi usiku ukaingia. Neno la Bwana linatufunza ya kwamba tunapopata kauli, tunapoamua kumtumikia Mungu, Mungu atafanya ya kwamba hata wafalme walio chini yetu watatafuta makosa ya kujihami wakose, kwa sababu Mungu amesimama nasi. Na ni kwa hiyo kitu kimoja usiku wa leo, hakuna wakati utamtumikia Mungu ukute kwamba wewe uko peke yako. Hakuna wakati utaamua kumtumikia Mungu ukute kwamba una mipaka ambayo itakufanya uishi. Ukikumbuka Anania na ukikumbuka Shadraka na Meshaki na Abednego, si ndio walikuwa kwa moto? Ni kwa sababu ya kumtumikia Mungu, ni kwa sababu ya kumtumikia Mungu. Ukweli wa mambo ni kwamba Mungu alisimama nao, aliingia ndani ya ile moto, akahakikisha ya kwamba hawataudhika na ule moto. Ninataka nikupromise usiku wa leo ya kwamba Mungu ambaye tunamtumikia, wewe umekosa usingizi wako usiku wa leo, ni kwa sababu unajua uko na mwito ndani yako. Umekosa kulala ni kwa sababu unajua ni lazima uingie kilisho ndani yako. Lakini ninakuahidi usiku wa leo, Mungu wa Danieli yuko hapa kuangalia na kutazama moyo wa mtu ambaye amekata kauli na kusema ya kwamba lile ambalo mimi nitatembea na Mungu, lile ambalo mimi nitafanya kazi ya Mungu. Mungu anakusamehe. Usiku wa leo nimekukumbuka, nimekuambia
kwa siku. Na neno la Bwana likasema ya kwamba ikafika Dario akawaambia, basi endeni mlete hiyo Danieli. Na neno la Bwana linasema ya kwamba wakamleta Danieli na akawekwa ndani ya tundu la simba. Nilikuwa ninashukuru Bwana wakati nilikuwa nikisoma. Nikaona ya kwamba ya kusoma kama sasa kwamba tukaanza kuelezea Danieli. Tukapata wakati wa kuomba na kuambia Mungu atusaidie kuwa watumishi wa kipekee katika utumishi wake. Tusiwe kuwa watumishi wa kawaida, tusiwe kuwa huduma wa kawaida, bali tuwe wa kipekee, tukawa na utofauti na watumishi wengine, kwa sababu hilo ndio Bwana anataka Mungu aliyo usiku wa leo. Neno la Bwana linaendelea kusema, basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya ndio maana mazuri sana. Danieli amepata huyu Dario amepata ya kwamba Danieli sio jambo kubwa ambalo amefanya kinyume na mashauri yake. Na ndiposa alipomweka kwanza hapo ameshaweka sahihi ile barua ya kwamba kila mtu ambaye anaamuru kuingia wewe kwa tundu la simba. Akaangalia barua sitajifunza na hii barua. Lakini alishukua Danieli akamweka kwa tundu la simba. Lakini kuna maneno ambayo alifuatilia akamwambia,
mstari wa 19. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, vile nilikuwa sasa ninakuelezea. Akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia, Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako amekutumikia daima aweze kukuponya na simba hao? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme uishi, Mungu wangu ametuma malaika wake, naye ameyafunga makano ya simba, na hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, mfalme, sikukosa neno. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Danieli akamrudishia haya maneno akiwa ndani ya ile tundu. Akamwambia, wakati uliponiweka, wakati ulipokorogea ile jiwe, Mungu naye akiwa mbinguni alitumia malaika wake ambao wamekaa nami, ambao wamefunga vichwa vya simba, na mimi sasa mfalme, mimi ni simba. Kwa sababu sikuwa na hatia, kwa sababu sikuwa na chukizo mbele za Mungu, Mungu ameniokoa na wale simba. Ni kusema ya kwamba Mungu akaweka malaika kwa ile tundu la simba. Wakalala na Danieli usiku mzima. Hebu tusikie nikimalizia vile kuliendelea. Mstari wa 23. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru watoe Danieli katika ile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika ile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa amemwamini Mungu wake. Mfalme akaamuru wao wakamleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba. Wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaikunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Nitamalizia hapo. Nikuambia ya kwamba